tumekubali affordable house. Mwanza wewe Stanley, wewe ni pesa umepatiwa, ndio mkajazane pale state house. Kijana anajiita Stanley ambaye nimemuona amekuwa state house, ameenda kusema ati sisi tumekubali hiyo affordable house. Mimi nakwambia Stanley, tumbo yako ndio imekupeleka state house. Hata kama president alikuwa anakusifu, nyinyi vile mumeenda mumeokotana nyinyi wenyewe, tujui mumeokotana kule OTC, tujui mumeokotana wapi. Msiende kusema ati sisi vijana tumekubali affordable house. Stanley, wewe tumbo yako ndio imekupeleka huko na wale ambao umeokota. Nyinyi kama mmekubali affordable house, hiyo ni yenu. Hii ni kitu ambayo ilikataliwa mpaka kwa mahakama. Na mnajaribu kutaka kuforge. Sisi tunakwambia Mr. President, hiyo hongo ambayo umepatia wa vijana ili ndo wakuje waanze kukusifu, sisi hatuko na wewe na hatuko na hiyo project yako. Hiyo ni kitu ambayo imeshakufa, ni kama ile umbwa ilishakufa na ikatupwa kwa sewage. Tunasema mambo na affordable house, wewe Stanley na marafiki zako wote mumeokotana, sijui ni OTC, sijui ni huko Mudhurwa, sijui ni Kariobangi, sijui ni wapi, ili muende kusema ati sijui Mr. President, ati sijui tumekubali affordable house, mnadanganywa ati mtapata makazi. Nyinyi mumepeleka tumbo zenyu huko, ni pesa mmeja mmepatiwa, mkule hizo pesa, lakini sisi kama wa Kenya tutasimama na mahakama vile ilikataa kuwa affordable house, hiyo ni unconstitutional. Tumekataa kabisa, hatutakubali mayuti watumike, mnakuja kuokotwa huku chini na shilingi 500 mnakusanywa. Kwanza wewe Stanley, wewe ni pesa umepatiwa, uanze kwenda kuokota mayuti huku hivi ili muende mkajazane pale state house. Ni vile mjaiona state house. Sasa najua leo vile mmefika state house, hata hamtalala. Mko na tabia mbaya sana. Hii ni kutaka kumaliza wa Kenya. Sisi huku wa Kenya tunalia, rais ndio huyu amelete mambo na affordable, mambo ya kutumiza. Anataka kule kujenga manyumba, alete watu kutoka kwa Rift Valley, alete watu ndio wakuje wakae hapo hivyo. Na nyinyi mnaanza kusema ati tumekubali affordable house. Nyinyi ndio wale ambaye mlikuwa mnasema Mr. President tunateseka tupatie kazi. Nyinyi ndio wale mlikuwa mnakimbia kwa barabara mkisema ati tumelala kwa street, sasa talala kwa manyumba. Hizo nyumba sio zenyu bana. Hizo nyumba ni za ni huyu rais anafanya biashara. Anataka kukua top 10 kama familia ya Kinyata. Mwache kutuchezea hapa. Nyinyi ni mayuti wa gani ambaye mnaingizwa tu box? Mumetoshea ndani ya box ya Ruto. Hatutakubali vitu kama hizo. Tunawaambia mumeenda state house, mumepatiwa unga, mumepatiwa sukari, mumenunuliwa mpaka socks. Hiyo iwatoshe. Mwache kuja kucheza na mayuta hapa mkisema ati si tumesema. Mimi hakuna mahali nimesema kama Heart of Lion ati Stanley wewe ni present ati sijui nini. Hakuna mahali nimesema, sijakuandikia barua, sijakupigia simu. Hiyo ni yako na tumbo yako na watoto yako na ujinga wako, hiyo ni yako. Tumesema hatutakubali Mr. President, hatutaki nyumba. Hizo manyumba hatutaki na hatutaki. Tuko na manyumba zetu hata ushago. Kwanza mimi niko na nyumba mzuri sana, utanijengea gani nyingine? Niko na shamba yetu kubwa. Nitaenda kujenga nyumba yetu huko. Sitaki kujengewa nyumba bwana. Najua kujitafutia. Wewe Stanley, wewe ndo una nyumba. Ndio kwa maana umeenda kuombaomba. Ukifuata nyuma kama inzi ikifuata mafi. Hiyo ni tabia mbaya. Tumekataa. Hiyo ni tabia yako na nimekuambia ikufikie. Ikufikie na ujue tumeshasema mayouth 47 counties tumekataa. Asante.